Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni hii habari ya msanii Diamond Platnumz kuonekana kwamba ameshindwa kulipa kodi ya nyumba yake, na habari hizi aliweza kuzianika Mwijaku. Mwijaku alitangaza rasmi na kuzungumza katika moja ya video yake ambayo aliposti katika ukurasa wa Instagram, akiwa anazungumza wazi kwamba Diamond, ambaye yeye anamuita Mwambino, anadai kwamba ameshindwa kulipa kodi ya nyumba yake, na sasa hivi anahangaika, anatapatapa na wale marafiki ambao alikuwa anawasaidia. Sasa hivi hao marafiki hawamsaidii yeye. Ukiangalia kina Juksi kwa kipindi hiki, kama kweli hizi taarifa zina ukweli, Juksi angetakiwa awe mstari wa kwanza kumsaidia msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond amemboost kwa asilimia kubwa sana. Juksi alikuwa msanii wa kawaida, lakini baada ya kukutana na Diamond, baada ya kufanya collab kadhaa, Ololufemi, ngoma ya Enjoy Me, basi tumeweza kuona namna ambavyo Juksi amepaa kileleni, na baada ya kufunga ndoa na mke wake bana, Juksi ameng'ara sana huko Nigeria, na sasa hivi amekuwa ni msanii mwenye pesa nyingi sana. Sasa tunajiuliza, kama hizi taarifa ni za kweli, Mwijaku amezianika, kwa nini Juksi asiweze kumsaidia rafiki yake? Hatujajua kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka Mwijaku akazungumza jambo la namna hii, lakini pia mara nyingi Mwijaku anapozungumza kitu baadaye kinakuja kutokea na anarudi anasema, si nilisema, si niliwaambia kwamba itatokea hivi, itatokea vile. Sasa siku ya leo bana, dada wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darling ameweza kuzungumza kwa uchungu mkubwa baada tu ya kuona Diamond ni kama vile anaenda kufilisika. Angalia media yake ya Wasafi Media sasa hivi haifanyi kazi, watangazaji wamekimbia, na sasa hivi ukisikiliza radio yao ya Wasafi FM bana, ni muziki tu inapigwa, hakuna vipindi ambavyo vinaendelea katika radio hiyo. Lakini pia katika upande wa TV vivyo hivyo, ni muziki tu inapigwa ya mara kwa mara, na baadhi tu ya vipindi ndivyo ambavyo vinaendelea hapo. Sasa Queen Darling bana amemkumbusha tu kaka yake Diamond kwamba anatakiwa kufahamu huenda hiyo ni laana ya baba yake Mzee Abduli. Kitu ambacho amemfanyia baba yake ni kitu kibaya sana. Unajua baba Diamond alishamuomba msamaha Diamond, licha ya kwamba alimtelekeza Diamond, alikamtelekeza na mama yake Diamond, Mama Dangote, lakini bado huyu baba Mzee Abduli alirudi na kumwambia, mwanangu, naomba nisamehe, mwanangu, nilikukosea, mimi ni baba yako. Basi baba akosei, mzazi akosei, Diamond angetakiwa kumsamehe. Lakini kwa kipindi kile, kipindi ambacho Diamond alikuwa na mahusiano na Tanasha, Diamond alimsamehe akamwambia, nimekusamehe mzee, maisha mengine yanaendelea. Na tuliona Mzee Abduli alingali takata. Kumbe baada ya pale Diamond hakurudi tena kumpigia baba yake, hakuwa anapokea tena simu za baba yake, na Queen Darling ametueleza wazi kwamba Diamond hapokei simu za baba yake. Ile kipindi tu alifanya vile ile mradi aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Imagine Diamond anaweza kutumia hata mtu wake wa karibu kama baba yake mzazi kumfanyia kama kiki, kwamba kumbe hajamsamehe, alifanya tu kwamba nimekusamehe, ile mradi ile story iweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Queen Darling anamkumbusha Diamond kwamba hata ile swala lake la kukosa kodi, kuanza kukwama kodi, ni kwamba laana ya baba yake inaendelea kumfuata. Yule ni mzazi wake, unasubiri afariki ndipo umsamehe au kitu gani? Kwa sababu sasa hivi Diamond anatakiwa kufocus kwenye maisha yake, lakini pia anatakiwa kumsaidia yule mzee. Yule mzee hajiwezi, na Queen Darling ni dada ambaye tunaweza kusema baada ya kuacha muziki atuoni kitu ambacho anakifanya. Aliamua kuolewa mke wa pili, na tuliweza kuona alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kumzingua mke mwenzake wa kwanza ambaye alimkuta kwenye ndoa, na sasa hivi bwana anammiliki peke yake. Kwa hiyo Queen Darling kitu ambacho anakitegemea ni ndoa yake, ni mume wake akimpatia chochote ndipo amsaidie baba yake. Baba yake hana kitu, anazunguka tu huko na kule kwa ajili ya kuangalia riziki, lakini Mzee Abduli anahitaji msaada, na Queen Darling amemkumbusha tu Diamond, huenda unayopitia yote ni laana ya huyu mzee, burudi kwa huyu mzee, alafu uangalie kama mambo yako yatanyoka au vipi. Wewe kama shabiki una label la kuzungumza, tuachie maoni yako, lakini bila usahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.